Mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa yenye sifa ya kuwa na wachezaji mahiri ambao wengi wao wamekuwa msaada mkubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Timu ya Tukuyu Stars na Meko haziwezi kufutika katika kumbukumbu ya historia ya soka nchini kutokana na aina ya uchezaji wa wachezaji ambao walikuwa wakiziwakilisha timu hizo. Kumbukumbu inaonyesha timu ya Tukuyu Stars ilipanda daraja mwaka 1986 na kwenda moja kwa moja kuchukua ubingwa wa Tanzania bara na kuziacha timu kongwe za Simba na Yanga zikiduaa na ubingwa kutua Mbeya. Timu ya Meko iliyopanda daraja mwanzoni mwa miaka ya 90 na kuleta changamoto kubwa katika soka la Tanzania kiasi cha kutia hofu timu za Simba na Yanga na mashabiki wao kudhani kwamba timu hiyo wachezaji wake wamekuwa na kawaida ya kutumia dawa za kuongeza nguvu kutokana na kuwa na stamina ya kutosha hata na kuwa na uwezo wa kucheza dakika 180 bila kuchoka. Mmoja wa wachezaji waliokuwa simulizi katika timu ya Meko ya Mbeya ni mlinzi wa kati Charles Makwaza. Huyu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzizima tambo za washambuliaji wa Tukutu. Charles Makwaza ndiye atakayekuwa anaitawala makala hii. Kila mchezaji ana historia yake. Mimi nimezaliwa Mbamba Bay, mkoa wa Ruvuma, wilaya Mbinga, lakini sasa hivi tumepata wilaya inaitwa wilaya ya Nyasa mwaka 1961. Kwa hiyo sasa hivi takriban nimeka kama 54. Nimeshakuwa mkongwe sasa hivi. Lakini nimesoma shule ya msingi Majimaji kutoka ngazi ya awali darasa la kwanza mpaka la saba, hatimaye nikaelekea chidi ya sekondari huko Masasi Mtwara. Baada ya hapo nikateuliwa kwenda kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo nilikuwa jeshi la polisi mwaka 1978. Tukaenda mpaka kwenye vita ya Uganda nikiwa mchezaji, lakini pia nimeanza kucheza mpira nikiwa primary pamoja na sekondari pia. Na baada ya hapo nikawa nachezea nilipoenda kwenye mafunzo ya jeshi ya polisi, chuo cha polisi Moshi. Nikawa nachezea timu ya Tanzania ya polisi ambayo wakati huo ilikuwa inacheza ligi daraja la kwanza, na wachezaji ambao tulikuwa nao kipindi hicho akina Elisha Jioni, Mwinyi Kidekeo, Gilbert Mainya na wengineo ambao leo hii wengine baadhi ni walimu na wengine wameshakuwa wamestaafu mpira kama ambavyo mimi nimekuwa nimestaafu. Kabla ya kuanza kuichezea timu ya Meko, ni timu gani nyingine aliyopita? Baada ya Meko kulikuwa na timu wakati huo zilikuwa makampuni ya biashara ya mikoa. Zilikuwa zinaitwa RTC. Kulikuwa na timu moja nzuri sana hapa Mbeya inaitwa RTC Mbeya, na mpinzani wake mkubwa alikuwa shirika la usafirishaji ya NMC. Nafikiri ndio timu ambazo zilikuwa zenye upinzani katika mkoa wa Mbeya kabla Tukuyu Stars haijazaliwa, kabla Meko haijazaliwa. Baada ya hapo ndio nikajiunga rasmi na timu ya Meko 1988. Mwaka 1988 tukawa tumepanda daraja la ligi kuu, wakati ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza, na nafikiri huo ndio ulikuwa mwanzo wa jina langu hasa kutoka katika ulimwengu wa soka. Inaelezwa kuwa timu ya Meko wachezaji wake walikuwa na stamina ya hali ya juu na kufikia hatua ya kumudu kucheza dakika 180 bila kuchoka. Je, ni kweli na ilikuwaje ikawa hivyo? Sisi timu yetu kwa kweli ilikuwa kwanza kimatunzo ilikuwa inatunzwa sana, japokuwa washabiki walikuwa wanaiona ile timu kama timu ya jeshi kiasi fulani, kwa sababu kwanza nikueleze ndugu mtazamaji kwamba ile timu ilikwenda kusafiri na lori. Lori timu inatoka hapa inafika mpaka Kagera kwa kutumia lori. Sasa ujue kwamba timu hiyo ilikuwa ni na watu wa kujituma kweli kweli, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya mazoezi eneo moja linaitwa namba 1, sehemu moja Mporoto njia kuelekea Tukuyu Rungwe. Tulikuwa tunafanya mazoezi masaa 5. Leo hii hakuna timu ambayo inaweza kufanya mazoezi masaa 5. Kwa hiyo ndio maana timu yetu ilikuwa na stamina hali ya juu kweli kweli. Na ndio maana kuna kipindi ilifika wakati tunacheza na Simba uwanja wa Taifa, wakati wa maandalizi ya mchezo kwa maana ya pre-match meeting, viongozi wa Simba walisema watu wanatakiwa kwanza wapimwe tuone, kwa sababu inawezekana wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Sasa ujue mazoezi ya masaa 5 ndugu mtangazaji sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo ndio maana ile timu ilikuwa inacheza mpira pasipo kuchoka saa zote 90. Kikosi cha Meko kilichoushangaza umma wa wanamichezo bado hakijabanduka katika fikra za Charles Makwaza. Timu yetu sisi naikumbuka vizuri, ni miaka mingi kidogo imepita lakini haiwezi kunitoka katika kichwa changu. Listi yetu golini alikaa anakaa George Mangula. Fullback wa kulia alikuwa anakaa Rashid Manjanje. Fullback ya kushoto alikuwa anakaa Gabriel Mwitika. Namba 4 alikuwa anacheza Mbaga Mwantiku. Namba 5 anacheza Charles Makwaza. Namba 6 Danford Ngesi. Namba 7 Abedi Kasabalala ambaye sasa hivi ndio katibu msaidizi wa chama cha wachezaji Tanzania Stanza. Namba 8 anacheza John Moses Kanyiki. Namba 9 anacheza Marembe Tele Africa. Namba 10 FM Kaeta.
na namba 11 Nasibu Abasi ambaye sasa hivi naye ni marehemu pia. Enzi hizo katika benchi la ufundi liliongozwa na nani? Ya mwalimu wetu alikuwa anaitwa Isa Mafuta Isa. Yeye mwalimu kwa kweli alikuwa ni mtu mwalimu mmoja, alikuwa anafundisha timu kwa uweledi mkubwa. Kwanza kitu alichokuwa anaweza kutuambia, alikuwa anasema timu inapoweza kuwa na stamina inaweza ikafanya kitu chochote ndani ya dakika 90. Na ndio maana ilikuwa silaha yetu kubwa sana. Sisi wachezaji mmoja mmoja alikuwa na kipaji cha kipekee, na alikuwa yeye ametujenga zaidi kwenye upande wa stamina. Ndio maana timu ilikuwa na uwezo mkubwa kuweza kudumu dakika 90 za mchezo. Kufa kwa mashirika ya umma kumesaidia kiasi gani soka la Tanzania kupepesuka kama sio kuyumba? Kwa asilimia kubwa ni kwamba mashirika ilikuwa inachangia sana katika maendeleo ya mpira katika nchi yetu, kwa sababu kwanza ukita kuangalia leo hii uwezo ukaifanana na izungumzo umezungumzia bora, unajua alikuwa na timu imara sana ya upande wa netball. Haiwezi kutokea timu yenye uwezo mkubwa kwa netball. Siku hizi nasikia kuna uhamiaji, kuna nini, Mbweni sijui JKT siwa, lakini hawezi kufika ubora waliokuwa nao bora wakati huo. Na nataka nikwambie kwamba hata vile mashindano ya Shimuta yalikuwa yanasaidia sana kupata wachezaji wenye uredi mkubwa wa kuweza kucheza hata timu ya taifa, lakini leo hii mashirika yamekufa. Na uwezekano pengine hii awamu ya tano viwanda vinafufuka, inawezekana sera ya michezo ikarudi pia viwandani na tukaweza tukapata ubora wa timu zingine kama wakati uliopita. Kama Meko ilikuwa na uwezo wa kufanya mazoezi kwa saa 5 bila kuchoka, ilikuwaje ikashuka daraja? Unajua ni mtiririko huo wa kuyumba kwa mashirika ya umma. Unajua ile ilikuwa ni kampuni ya ujenzi Meko, maana yake ilikuwa Mwananchi Engineering Construction Limited. Baada ya kuyumba kwa mashirika ya umma, timu ikawa haiwezi tena kujiendesha kwa mafanikio. Na ndio kitu ambacho kilifanya timu ya Meko ishuke daraja. Ilikuwa ni imecheza kwa misimu michache, lakini mpaka ileo takriban miaka 20 iliyopita bado inazungumzwa Meko, inatolewa mifano katika masikio ya wapenzi wa kandanda. Charles Makwaza ndiye aliyekuwa kiongozi katika safu ya ulinzi ya klabu hiyo iliyokuwa na maskani yake mkoani Mbeya. Ni mshambuliaji gani aliyekuwa shubiri kwake? Mshambuliaji wa Simba wakati huo anaitwa Zamuni Mogela Golden Boy. Yule mshambuliaji ana uwezo mkubwa sana, na alikuwa na uwezo mkubwa sana kupachika mabao. Mogela alikuwa ni mjanja, Mogela alikuwa anaweza kujiposition, Mogela ulikuwa uwezi kumkaba kwa sababu alikuwa anaangalia sana namna ya kuweza kuwakimbia maadui. Kwa hiyo nilipokuwa nakutana na Simba ilikuwa inabidi niwe na akili ya ziada kuweza kumkabili mshambuliaji huyo. Kwa wachezaji wanaocheza ligi kuu, anafikiri kuna mapungufu gani yanaonekana kirahisi? Mapungufu yako mengi. Unajua sasa hivi vijana wanakuwa hawajitumi kama inavyotakiwa, kwa sababu yani sisi wakati huo tunajua tulikuwa tunacheza mpira kwa mapenzi ya kweli kweli ya kuzitetea klabu zetu, kwa sababu hakuna kitu ambacho tulikuwa tunajivunia ni ile ajira kupata kutokana na maeneo husika ambayo tunacheza. Lakini leo hii vijana wamepata facilities nyingi, wamepata yani kuna opportunity chungu mzima, wadhamini wamekuja kiasi kwamba yani wanatia hela kwenye mpira, lakini inafika mahali vijana hawaelewi umuhimu huo. Leo unakuta Tanzania ni nchi kubwa na ina wachezaji wenye vipaji, lakini anaweza kutoka mchezaji kama Mbwana Samata, Thomas Ulimwengu. Yaani hapo ndo tumemaliza katika watu milioni 45. Hebu niambie wanatilata, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwanza sasa vijana wanakosa kujitambua, lakini fursa zipo, ina maana wadhamini wako wengi. Wakati wetu sisi kulikuwa kuna wadhamini, klabu ilikuwa inaweza kujihudumia yenyewe. Leo Azamu wanatokea kudhamini kila klabu ya ligi 10 milioni 100. Star TV wenyewe wanadhamini ligi daraja la kwanza kwa takriban milioni 20 kila klabu. Na unakuta Vodacom mwenyewe ndio wadhamini wakubwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kuna fursa chungu mzima ambazo zinamfanya mchezaji aweze kuwa katika kiwango bila kuwa na matatizo ya kifamilia na nini. Lakini sisi wakati huo unakuta klabu kama klabu, shirika kama shirika, linatakiwa jitegemee kwa kila kitu ili kuweza kujiendesha. TFF hivi sasa ipo chini ya Jamali Emery Malinzi baada ya kupokea kijiti kutoka kwa mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Leodi Gachila Tenga. Nini tofauti ya viongozi hawa? Unajua nasema Malinzi anakuwa analaumiwa kwa sababu pengine watendaji ambao wako naye pale, nafikiri huwa hawamsaidii pasavyo. Lakini mimi namuona yeye kama yeye anakuwa na vision, kwa sababu kwa nini nazungumzia kwamba ana uono wa kutosha? Kwa sababu kwanza ameshikilia sana swala la mpira wa vijana. Nchi yoyote ikiwa inazingatia programu za mpira wa vijana, nafikiri inakuwa na maendeleo makubwa. Anaweza anatuambia kwamba 2019 tunataka tucheze AFCON. Tunataka tuone, kwa sababu hebu iangalie Serengeti ambavyo inaandaliwa hivi sasa. Inatia matumaini. Kanuni za kuwania uongozi zimebadilika. Sasa kiongozi anayetaka kushika madaraka ndani ya shirikisho la soka nchini TFF na hata kwenye vilabu ni lazima awe na elimu ya kutosha. Je, ni mwarubaini wa kulikwamua soka la Tanzania?
Ya, mimi nataka kusema kwa masuala ya elimu huwezi kuliepuka ulimwenguni kote kwenye masuala ya weledi wa kuongoza kitu chochote, lakini tunatakiwa kuangalia ni nafasi gani ambazo elimu inahitajika zaidi. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto kwenye mpira wetu. Kuna watu walikuwa leo unaweza ukasema mzee Hassan Dalali alikuwa mwenyekiti wa Simba. Alikuwa hana elimu yoyote yule mzee, lakini ilifika mahali akaiongoza Simba kwa mafanikio. Tunaangalia ni mtu gani ambaye anaweza kuongoza soka kwa weledi, lakini kuna nafasi ambazo kwenye swala la elimu bora tulata hatuwezi kukimbia katika eneo hilo, lazima tuende humo kwa sababu uweledi hauwezi kupatikana bila kuwa na elimu. Lakini baadhi ya nafasi tunatakiwa tuzingatie kuhusiana na swala la elimu, na baadhi ya nafasi zingine tuwape watu ambao tunajua kidogo wana uwezo wa kuongoza mpira kwa namna ambavyo uzoefu walionao. Kuwa na timu za vijana kwa vilabu zinavyoshiriki ligi kuu sio la hiari tena. Usajili wa timu za ligi kuu unapaswa utanguliwe na timu za vijana. Makwaza anafikiri ni jambo sahihi au ni zimamoto? Sasa hilo ni swala la TFF kwa sababu nakumbuka club license. Hii inatoka kwenye kitu kinaitwa club license. CAF, FIFA wanasisitiza hiyo kwamba ili, na kwa nini wamezungumza hivyo? Kwa sababu wanajua chimbuko la soka yoyote linaanzia grassroots. Grassroots maana kwenye mpira wa vijana, na ndio maana wao wakaweka kwenye club license kwamba kila klabu ya ligi kuu lazima iwe na klabu ya ligi ya vijana ambao watu under 20. Lakini TFF wamekuwa sio imara katika kulikazania hili, na walizungumza mwaka huu kwamba ligi itakapoanza timu inaweza ikapoteza pointi 3 pasipo kuchezesha timu yake ya vijana kwenye mechi husika. Lakini sasa hivi naona imekuwa haitiliwi mkazo kitu kama hicho, lakini hiyo nafikiri ni bodi ya ligi pamoja na TFF na kamati ya mashindano iweze kuliangalia hili kama tunataka kweli kusonga mbele katika swala la mpira wetu katika nchi hii. Swala la academy kwa mkoa wa Mbeya likoje? Katibu wetu wa chama cha mpira mkoa wa Mbeya Bwana Selemani Arubu anajitahidi kuwa na akademi yake inaitwa Mbasipo Academy. Kidogo anajitahidi kwa asilimia kubwa sana kufanya ile akademi iweze kuwa hai. Lakini ni changamoto kwa sababu chama cha mpira ndio walezi wa hizo akademi. Wanatakiwa katika mikoa husika wao kama TFF waziagize mikoa kuweza kulisimamia ili jambo kwa wakati ambao unafikiri ni muhimu. Kwa kweli akademi ni muhimu katika mpira wa kisasa. Yaani bila hivyo hatuwezi kufika popote. Je, ni kweli watu wa mpira wamekaa pembeni na kuwashuhudia watu wasio wa mpira wakiongoza soka? Unajua watu wa mpira wamekaa pembeni kwa sababu watu wa mpira wanazuiwa na watu wenye hela. Na hii ni tatizo. Unajua ukitaka kuangalia watu wengi wa mpira hawajawa na mafanikio makubwa kiuchumi. Kwa hiyo inafika mahali kwamba na chaguzi zetu zinategemea uwe na uchumi ndio uweze kupata nafasi. Kwa hiyo imefika mahali anakosa mtu ambaye unajua ana weledi mkubwa kufahamu mpira ili aweze kusonga mbele. Anakaa mtu mahala pale akielekezwa jambo la mpira ili aweze kusonga mbele, analikataa. Matokeo yake anaona yeye analoliamini ndio sahihi. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa, kwamba watu wa mpira hawapewi nafasi kuingia mle kwa sababu kiuchumi kidogo hawako vizuri. Upi mtazamo wake juu ya uchezeshaji wa waamuzi wa sasa ukilinganishwa na wale wa zamani kama marehemu Kasim Malele Chona na wengine? Kidogo waamuzi wetu wa siku nyingi walikuwa kidogo wana uwezo wa kuchezesha mpira, lakini vijana wa siku hizi wanatakiwa kidogo wapate uzoefu wa kuweza kuwafuata waamuzi wa zamani na kueleza wao walikuwa na uadilifu kiasi gani katika kuchezesha mpira. Hebu kumbuka mechi ngumu kama ya Simba na Yanga Nyamagana 1974 ambavyo ilikuwa ngumu kiasi kile, lakini Manyoto Ndimbo nakumbuka ndio alikuwa mwamuzi wakati kama sikosei kwenye mechi hiyo. Unaona kabisa jinsi gani ambavyo waamuzi wa zamani walikuwa na weledi. Sasa hivi vijana kidogo wanayumba, na nafikiri wanayumbishwa na vilabu vyenyewe kutokana na masuala ya kwamba wanakuwa wanawafanya wachezeshe mpira kwa matakwa yao, kitu ambacho kidogo kwenye, lakini ninaamini TFF wana kamati zao za maadili. Kidogo sasa hivi nimeona msimu huu toka imeanza ile raundi ya 4 na kwenda hakuna malalamiko yaliyotokeza makubwa kuhusiana na waamuzi. Makala hii ya michezo inaelekea tamati. Nini wito wake kwa shirikisho la soka nchini TFF na hata wadau wa soka juu ya kuliendeleza soka la Tanzania? Ya, mimi wito wangu kwa TFF hasa kusimamia zile kanuni zake na taratibu zake za kuendesha mpira, kwa maana hasa ugomvi wangu mkuu, unajua mimi ni mwalimu wa daraja la C ya CAF. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba lazima tukazanie mpira wa vijana pasipo kuweka porojo. Tutafika pale ambapo tunatakiwa kufika. Lingine pia naomba TFF kwa timu kama Serengeti, huu muendelezo ambao wanaifanyia Serengeti, nafikiri wajaribu kufanya hivyo, ndio timu yetu ya Taifa Stars ya miaka mingine ijayo. Wadau, nataka niseme wadau wanatakiwa kuunga mkono klabu zao kwa maana ya kujitolea. Unajua mpira wa kisasa unahitaji pesa. Kwa hiyo kila inapotakiwa, hebu angalia sasa hivi majimaji wanavyokuwa wana hali mbaya kiasi kile. Wananchi wa mkoa wa Ruvuma wapo na wafanyabiashara wakubwa wapo. Kwa hiyo mimi kwa wadau nataka niseme waziunge mkono timu zao ambazo
wanaziendeleza katika mikoa yao ili ziweze kufanya vizuri na kupata mafanikio. Huyu ndiye Charles Makwaza akisisitiza juu ya wadau kuziunga mkono timu zao katika maeneo yao. Tunataka tujue mkopi unajua alifungiwa mwaka mmoja na TFF, je, rufaa tulisikia fununu kwamba kuna rufaa inakatwa na Mbeya City kuhusiana na mchezaji huyo. Sijui inakuwaje Jumamosi kama ataattend kwenye hiyo mechi au inakuwaje. Hadi wakati mwingine ninakuaga huku nikisisitiza kuwa Star TV ndio kisima cha makala za michezo Tanzania.